Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Islam. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela. Ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Tanzania. Lakini pia ni mshauri wa chama cha madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika upande wa taifa la Kenya. Alkadhalika ni mwenyekiti wa chama cha madaktari wa tiba asili Afrika Mashariki, yani chama changu cha Umawati. Ndugu zangu, leo nimeamua kuweza kutumia chaneli yenu hii pendwa ya Ananias Edgar TV kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii, lakini pia kuweza kufikisha ujumbe huu kwa madaktari wenzangu kokote waliko duniani. Nafikiri siku si nyingi sana, kama si wiki mbili, wiki tatu nyuma, kulikuwa na klipu ambayo inasambaa mitandaoni kwa kiasi kikubwa sana, ambayo kiukweli klipu hiyo imesambaa kwa kasi, lakini pia klipu hiyo imezua hisia tofauti tofauti kwa baadhi ya wafuatiliaji, kwa baadhi ya Wanaafrika, kwa baadhi ya Watanzania, kulingana na maelezo aliyokuwa akiyatoa dada huyo ambaye inasemekana ya kwamba anamiliki, anaishi na nyoka ambaye kwa namna moja ama nyingine nyoka huyo anampa mafanikio katika upande wa kiuchumi. Lakini pia akaenda mbali zaidi kuweza kuzungumzia ya kwamba nyoka huyo katika upande wa masharti aliyoweza kupewa ni pamoja na kufanya naye jambo fulani ambalo kimsingi siwezi kulizungumza, lakini wengi ambao tayari mmeweza kupitia klipu hiyo nafikiri mtaweza kujionea wenyewe dada huyo alikuwa akizungumza maneno gani. Mimi kiukweli binafsi kama daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba pamoja na madaktari wengine, jambo hilo nililiona, lakini pia nilijaribu kuweza kulirudia kulitizama mara mbili mpaka mara tatu, kujaribu kuweza kuvuta picha namna ambavyo madaktari tulivyo, namna ambavyo wahitaji ambavyo huwa wanatufikia katika upande wa ofisi za kwetu kuhitaji labda pengine mafanikio katika upande wa mrango wa nyuma, bado halikuniingia akilini kama daktari, kwa sababu ni vitu ambavyo siku zote mafanikio ya mlango wa nyuma huwa ni siri ya mtu. Na mtu yoyote anayefika kwa daktari yoyote wa tiba asili mara nyingi hupewa masharti na kupewa onyo la kuto kuweka wazi mambo yake. Kwa hiyo mimi kama daktari ambaye si mbobezi sana, lakini nina elimu nzuri na ya muda mrefu kidogo ambayo Mwenyezi Mungu alinijalia, nilijaribu kuweza kutafakari kwa kina na mpaka kuirudia mara mbili mbili klipu hiyo kuweza kutaka kujua ina ukweli wowote. Lakini yote na yote, baada ya kufanya research yangu ndogo, nilikwenda kugundua kwamba klipu hiyo haikuwa na ukweli wowote, isipokuwa kuna propaganda ambayo ilikuwa imefanyika kwa baadhi ya, kwa sababu katika upande wa madaktari sisi kuna madaktari wa aina tatu. Madaktari tiba ambao tunasema waganga tiba, lakini pia kuna waganga wauza dawa, lakini pia nafasi ya tatu ni waganga njaa. Waganga njaa nikiwa na maana ya kwamba ni wale matapeli ambao kwa namna moja ama nyingine hutumia njia yoyote kuhakikisha kwamba anapata pesa. Nilifanya research sana ya kina na kuweza kubaini ya kwamba dada huyo aliweza kukutana na waganga njaa nao wazungumzia, ambao wapo kwa ajili ya kuweza kuumiza Watanzania, wapo kwa ajili ya kuweza kuumiza Wanaafrika katika kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato. Lakini kabla sijaendelea, nipende tu kuweza kuwaweka wazi wafuatiliaji wa masomo yangu ya kwamba katika upande wa huduma tunazozitoa hizi,
au hizi shughuli tunazozifanya si biashara. Kazi hizi si biashara, isipokuwa ni huduma kama huduma zingine. Lakini hao ambao nao waita mimi waganga njaa, hao ndo wanachukulia kwamba shughuli hizi tunazozifanya ni biashara. Na ndipo unaona wanatumia njia nyingi sana, wanaumiza akili nyingi sana kuhakikisha kwamba wanakuingiza kwenye 18 za kwao ili kusudi wapate kuweza kukuvuna vizuri. Kwa hiyo naomba wafuatiliaji wangu muweze kunisikiliza katika haya maneno mazuri ambayo pengine ukiyafuata yanaweza yakakuokoa baadaye. Lakini pia madaktari wenzangu, tuwe makini kwa pamoja, madaktari tiba. Tuungane, tuwe kitu kimoja kuhakikisha kwamba tunawaibua hawa waovu ambao wanakwenda kuchafua picha ya shughuli tunayofanya. Kwa sababu kwa kiasi kidogo sana kwamba jambo hili lilitrendi kwenye mitandao, serikali iliona, lakini pia serikali iliweza kuchukua hatua kali ya kuweza kumuita dada huyo na kuweza kumhoji. Na kama mliweza kufuatilia vizuri, dada huyo alikanusha na kusema kwamba maneno aliyoyazungumza si ya kweli. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wafuatiliaji wa vipindi vyetu, ni waombe tu kwamba mnatakiwa muwe makini sana na matapeli ambao wameibuka katika upande wa mitandao. Kwa sababu kiukweli siwezi kuzungumza katika upande wa tasnia yetu tu, lakini pia hata upande wa tasnia zingine matapeli wamekuwa ni wengi sana. Sasa nitakachowaomba tu ni nyinyi kuweza kuwa makini sana, kwa sababu target yake ilikuwa ni kwamba ni kuweza kutengeneza drama hiyo ili kusudi watu waweze kumtafuta huyo dada, kumwambia bwana mafanikio yako uliyapata wapi, anagawa namba kwa daktari fake, matokeo yake wanamtafuta. Niseme tu wazi kwamba mafanikio ya mlango wa nyuma, mafanikio ya mlango wa nyuma yapo kwa madaktari wa tiba asili. Lakini si katika mifumo ya mtu kuja kama hivyo na matokeo yake kwenda kupata utajiri katika upande labda wa mlango wa nyuma namna hiyo, mwisho wa siku anajianika kwenye mitandao. Sababu nikiangalia karibu ya nusu au robo tatu nzima ya watu waliofanikiwa ni kwa sababu ya milango ya nyuma kama hii. Lakini hata siku moja sikuwahi kuona mtu aliyofanikiwa katika upande wa milango wa nyuma anasimama kwenye media kama hivyo na kuweza kusema mimi nafanya hiki, masharti nilipewa haya na haya. Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Ndipo mjue kwamba hii ni drama ambayo ilitengenezwa labda kwa namna moja ama nyingine mtu kujipatia kipato. Kwa hiyo mambo haya kiufupi ni mambo ambayo kweli yapo, lakini si katika mfumo ambao binti huyu alienda kuipotosha jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba kwa upotoshaji wake binti huyu, tafsiri yake hata vizazi vinavyokuja vinavyoona ile klipu, matokeo yake vinaenda kuona kwamba hakuna umuhimu wa kusoma, hakuna umuhimu wa elimu tu kwa ufupi, kumbe nikienda kwa daktari wa kienyeji napata hili kwa urahisi. Ni kweli mambo hayo yapo, lakini yana uzito wake, masharti yake na miko yake. Kwa hiyo nishauri jamii iwe makini sana katika upande huo. Hali kadhalika nizungumze kwa ufupi na upande wa madaktari wenzangu, hebu tujitahidi kuweza kusimamia haki. Tujitahidi kuweza kusimamia haki kwa sababu serikali imetuamini. Serikali imetuamini, nafahamu ya kwamba serikali za bara letu Afrika karibu nyingi hazifahamu uchawi. Lakini watu wake wanafahamu uchawi upo. Na kwa sababu serikali zinaamini katika Mungu na Mungu anathibitisha uchawi upo, ninayo imani ya kwamba hata watu wa serikali yake wanafahamu kwamba uchawi upo. Na ndio maana wametuwezesha kuweza kutupa mamlaka, vibali vya kuweza kufanya kazi zetu kwa mapana zaidi, lakini tusitumie vibali hivyo vibaya kwenda kuwaaminisha watu vitu vingine ambavyo havipo. Kwao ni kuombeeni tu madaktari wenzangu, nikiwa kama daktari mwenzenu, mwenyekiti katika upande wa chama cha Umawati, lakini pia nikiwa kama mshauri katika taifa la Kenya, hebu tusimamie haki na misingi katika upande wa kuweza kusaidia watu katika upande wa maradhi, lakini pia katika upande wa nyanja zingine hizo, ikiwemo mambo ya kibiashara na mambo ya kiuchumi, ikiwa na maana ya kwamba utafutaji.
Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba tunapojenga msingi mzuri wa sisi kuungana kuwa kitu kimoja, hata serikali yetu pia inaweza ikatusupport kwa namna moja ama nyingine, kututoa mahali tulipo kulipeleka mahali pengine, na pia kutengeneza mfumo mzuri wa kuthaminika kwa tiba za asili tunazozifanya. Lakini sisi pia tukigawika, matokeo yake hata serikali itakuwa inatutizama na kuona kama wote ni matapeli. Kwa tusiwe wagumu wa kuweza kufichua maovu ya wachache wanaotaka kuharibu tasnia yetu ya tiba. Hilo tu ndo nalowaomba ndugu zanguni, tuwe makini katika hilo. Na ikumbuko ya kwamba ili ukamilike kuwa daktari unatakiwa uwe na sifa zisizopungua 10. Ili ukamilike kuwa daktari wa tiba asili unatakiwa uwe na sifa zisizopungua 10. Kwanza kabisa huo umesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya nchi. Lakini sasa tukienda katika upande wa kuweza kuzifahamu sifa hizo za daktari zisizopungua 10, miongoni mwa sifa mojawapo ya daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, ili kazi yako iweze kwenda sawa sawa, kazi yako iweze kwenda kuwa na uadilifu mzuri, uaminiwe katika jamii, ni mambo 10 muhimu ambayo unatakiwa uwe nayo. Jambo la kwanza, uwe mcha Mungu. Unapokuwa mcha Mungu katika upande wa shughuli zako, kwanza yani uwe na ile hofu ya Mungu, hautakuwa na utayari wa kuweza kumuibia mtu kitu chake au kumueleza mtu habari ambazo hazipo. Ukiwa na uoga, utaiogopa pesa ya mtu kuweza kuichukua pasina kuwa na uhakika na kile ambacho unataka kumfanyia. Kwa nitakachowaomba ndugu zanguni katika upande wa sifa za daktari wa kienyeji, moja wapo ni hiyo, uwe mcha Mungu. Sifa ya pili, uwe mwenye akili timamu. Daktari wa tiba asili unapokuwa hujakamilika katika upande wa akili, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupoteza kazi yako, lakini pia kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza hata kuweza kumpoteza mgonjwa ambaye amekuja kwako kwa ajili ya kuhitaji msaada. Kwa hiyo utimamu kwanza ni jambo la kwanza. Ucha Mungu, lakini jambo la pili utimamu. Jambo la tatu, uwe mwenye kujiamini. Ninapozungumzia daktari wa tiba asili, ni lazima uwe mwenye kujiamini, nikiwa na maana ya kwamba tunakutana na changamoto nyingi sana katika upande wa tiba zetu hizi. Ukiwa ni mwenye kuteteleka siku zote, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupoteza kazi yako. Nikizungumzia kujiamini, tumekuwa tukikutana na changamoto kubwa sana, unaweza ukampokea mgonjwa kwa ajili labda pengine anahitaji msaada kutoka kwako. Matokeo yake siku ya kwanza ya kumpokea mgonjwa, ukaja au wakaja wale maadui waliomtwisha ule ugonjwa ndani ya mwili wa kwake, wewe kama daktari wakakupa vitisho ya kwamba endapo utamtibu huyu ama zako ama zetu. Sasa kukuta daktari huna ule ujasiri, yani kuto kujiamini, matokeo yake unaweza ukamuacha mgonjwa anakufa. Halafu Mwenyezi Mungu, siku utakapokuwa umekutana na Mwenyezi Mungu huko katika ulimwengu wa Mungu, atakuuliza maswali, nimekupa karama kwa ajili ya kuweza kusaidia kwa ulimwengu, kwa nini uliruhusu wewe kuto kujiamini? Utakosa la kuweza kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo la tatu ni hilo, uwe mwenye kujiamini. Unapoijua na changamoto kama hiyo, pambana nayo kwa karama aliyokupa Mwenyezi Mungu. Jambo la nne, ujasiri na uthubutu. Daktari, katika upande wa sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo, uwe na ujasiri na uthubutu. Nikizungumzia ujasiri, lazima uwe jasiri katika upande wa shughuli za kwako. Nikiwa na maana ya kwamba unaweza ukamchukua mgonjwa wako ukamwambia, bwana twende nikupeleke katika upande wa mibuyu, twende nikupeleke labda makaburini. Matokeo yake lengo ni kwenda kumsaidia katika upande wa changamoto za ambazo zimekumba. Lakini unaweza ukafika huko, matokeo yake ukaenda kukutana na kitu cha ajabu. Kama huna ujasiri, uko tayari kukimbia na ukamwacha mgonjwa wako huko. Kwa hiyo lazima daktari uwe mwenye ujasiri katika huo. Lakini pia uwe na mwenye uthubutu.
Yani umekiona kitu, thubutu kuwa na msimamo wako, nenda, kafanye kazi yako. Lakini ukisema ukimbie, kwa kweli unakosa sifa ambazo daktari anatakiwa kuwa nazo. Jambo la nne. Tumesema jambo la nne. Tunakwenda jambo la tano. Jambo la tano, sifa ya tano ya daktari. Uwe mwenye subira na unyenyekevu. Sifa ya tano ya daktari. Uwe mwenye subira na unyenyekevu. Nikiwa na maana ya kwamba tunapokea wagonjwa na wahitaji mbalimbali. Hawa wagonjwa tunaowapokea wamekuwa kwenye mafamilia yao tofauti tofauti, wamelelewa tofauti, makuzi tofauti tofauti. Sisi tunawapokea bila kujua huyu kalelewa vipi na kadhalika. Anaweza akaja mgonjwa na ukaweza kumfanyia tiba zake, lakini mwisho wa yote akawa ni mwingi labda pengine wa kuuliza swali moja mara tatu mara nne. Ukiwa huna subira, unaweza ukamwambia toka nje waingie wengine. Sasa daktari hutakiwi kuwa kukosa subira. Lazima uwe na subira, lakini pia uwe na unyenyekevu. Uwe na unyenyekevu wa kutosha kwa mgonjwa. Uwe ni mwenye kumfariji mgonjwa haswa anapokuwa amekufikia. Hiyo itasaidia sana pia kuweza kukuweka katika nafasi nzuri kwa upande wa madaktari. Jambo la sita, sifa ya sita ya daktari. Uwe mwenye nidhamu na busara. Uwe mwenye nidhamu na busara. Nikiwa na maana ya kwamba katika upande wa shughuli tunazozifanya hizi, tunapokea watu wenye malika tofauti tofauti. Wengine wanakuja kama baba zetu, wengine wanakuja kama mama zetu, umri ni mkubwa. Kwa unapokuwa huna nidhamu, anaweza kaja mtu mzima. Sisi wa Tanzania tumezoea unapokutana na mtu ambaye anakuzidi umri kumsalimia. Hata kama kaja ofisini kwako, tulichokizoea ni shikamoo mzee, shikamoo mama. Unapoijiwa na mgonjwa au muhitaji ambaye kakuzidi umri, usitumie nafasi ya cheo ulichokuwa nacho kwa kuto ukamuona kwamba labda pengine yeye ni pungufu wa akili au labda pengine umri wake na kadhalika. Mpe heshima yake. Afu baada ya hapo atendele mimi, kwa sababu yeye mpaka anatoka kule anajua anakuja kukutana na daktari wa aina gani, daktari mwenye umri gani. Kwa anapofika ofisini kwako, ebu nidhamu basi ishike na isimame katika upande wa nafasi yake. Busara pia ni lazima isimame katika upande kwa nafasi yake. Hiyo ni sifa ya sita ambayo anatakiwa kuwa nayo daktari wa tiba asili. Sifa ya saba, uwe mwenye ukweli katika upande wa shughuli za kwako. Uwe mwenye ukweli, kwa sababu unapokuwa huna ukweli, matokeo yake jamii itakukataa, jamii itakukimbia. Matokeo yake utaweza kusema kwamba labda pengine madaktari wenzangu wameniloga, sasa hivi mimi sipati watu katika upande wa huduma za kwangu. Kwa hiyo ni vema tukasimamia ukweli katika upande wa tiba tunazoweza kuzitoa kwa ajili ya kulinda misingi ya tiba ambazo unazozifanya. Ukiwa ni mtu ambaye si mkweli, unamuappointment mtu labda pengine Jumatano nitakuepo alafu haupo. Ukampangia Jumapili njoo haupo. Jumamosi njoo haupo. Matokeo yake huyo bwana anaamua kuondoka. Unaonekana si mkweli hata upande wa tiba zako. Kwa tusimamie tuwe wa kweli katika upande wa huduma tunazozifanya. Upande wa sifa ya nane ya daktari. Upande wa sifa ya nane ya daktari, usiwe mzinifu. Daktari hutakiwi kuwa mzinifu. Katika upande wa huduma tunazozitoa, kuna changamoto kweli nyingi ambazo tunazipitia, haswa kwa madada zetu wanaokuja kutaka huduma. Anakuja na suruali, anakuja na kaptula fupi, lakini mwisho wa siku anataka kuingia kuonana na daktari moja kwa moja akiwa katika hali hiyo. Tunakili wazi ya kwamba binadamu haswa sisi wanaume tumeumbwa na matamanio. Pindi binti anapokuwa ameingia akiwa na katika hali hiyo, kuna mawili. Yawezekana ukampokea ukamsikiliza, lakini pia
namba zile atakazo kuachia zikatengeneza kitu kingine tena. Kwa nitoe tu rai kwa upande wa madaktari wenzangu, hebu tuwe na misimamo mizuri katika upande wa ofisi zetu, kliniki zetu, kuhakikisha ya kwamba tunaweza kutengeneza hata utaratibu tu hapo reception. Hata kama amekuja na suruali yake, amekuja na kimini chake kifupi, sketi, akifika hapo basi pawe na utaratibu. Akiwa katika hiyo hali, ndio hiyo nasema kwamba tumekulia makuzi tofauti tofauti, kila mmoja kalelewa na makuzi yake. Mpatie hata kama itakuwa ni kaniki au nguo yoyote nyeupe, ajisitiri, then aingie ofisini kwako kuonana na wewe daktari. Hiyo itatusaidia sana kuweza kuepukana na vishawishi ambavyo vinaweza vikatusababisha sisi kuweza kufanya kazi zetu vizuri, kwa sababu ukiweza kuchanganya mahusiano au mapenzi na upande wa tiba zetu hizi, kwanza kisheria unaenda kuua nguvu hata za dawa zako. Mbali tunakuona kwamba ni mzinifu, lakini pia hata nguvu za dawa unaenda kuzipoteza kabisa katika upande wa utendaji. Sifa ya tisa. Usiwe mwenye tamaa. Jali watu walio hali ya chini, lakini pia jali watu walio hali ya juu. Usiwe mwenye tamaa. Daktari wa tiba asili unapokuwa na tamaa kuona kwamba kwa sababu fulani huyu amekuja, umemfanyia labda vipimo, umethibitisha na changamoto nyingi za almost karibu labda 700,000-800,000 za Kitanzania, ukaona kwamba hana pesa, ukamwambia bwana ondoka nenda katafute, si busara. Si busara. Kwa sababu yeye mpaka katoka huko kaja kwako kwa lengo la kuweza kutafuta usaidizi. Hata kama ana changamoto za kiuchumi. Imagine, sawa, bili yake labda inasoma 500,000, inasoma 600,000, inasoma 300,000, inasoma 200,000. Lakini uwezo huo wa kuipata shilingi 200,000 hana. Amekuja na shilingi 20,000, 30,000. Usishindwe kuweza kumpokea kwa sababu ana shilingi 50,000. Kwa sababu kwanza ikumbukwe mambo yake yanakuwa yamefungika, ana vifungo labda ndani ya mwili ambavyo vinavyomsababisha yeye asipate pesa. Na kimbilio pekee akaona ni wewe. Nikienda labda kwa Dr. Riziki au nikienda kwa Dr. Juma, anao uwezo wa kuweza kunitatulia hii changamoto. Kwanza katanguliza imani kwamba nikifika kwa Dr. Riziki labda nitapona. Kwa anapomfika, hakikisha kwamba na wewe unaweza kumpokea, kwa sababu kwanza akakuamini kutoka huko. Kuna waganga wangapi? Na waganga wengi sana. Lakini kwa nini amekuja kwako? Kwanza lazima utafakari hilo. Lakini la pili, unapompokea kwa shilingi 5,000 yake ukamsaidia, matibabu ya awali yanaweza kwenda kupelekea kuweza kufunguka kwa riziki zake. Na pindi anapokuwa amepata riziki hizo, hatoweza kushindwa kuweza kuja kulipa deni lililokuwa limebaki kwenye fomu yake. Kwa tuwe na utamaduni wa kuweza kujali walionacho na wasionacho, kwa sababu tumewekwa kwa ajili ya kusaidia. Habari hizi za kuweza kumfukuza mteja au mgonjwa au muhitaji kwenye ofisi yako kwamba nenda huko, tuwaachie wafanyabiashara. Yani wale naosema waganga njaa. Mfanyabiashara, mganga yoyote anayechukulia tiba anazozifanya ni biashara, ni rahisi sana kuweza kumfukuza mgonjwa arudi alikotoka akatafute pesa. Lakini mganga yoyote aliyowekwa na Mwenyezi Mungu, aliyopewa karama na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kusaidia waja wake, hawezi akamfukuza mgonjwa kisa tu amekosa shilingi 300,000. Ataweza kumpokea na ataweza kumtibu, kwa sababu haya mengine huwa ni majaribu. Mtu anakuja hana hata shilingi 100,000, lakini matibabu yake yanakosti karibu 400,000. Hayo huwa ni majaribu. Mwenyezi Mungu anajaribu, je, huyu nimempa hii karama, anaweza akasaidia watu wangu? Anasukuma hata wiki nzima wanakuja watu ambao hawana hela tu kabisa kukupima imani yako. Sasa ukiwa ni mwenye kufukuza, matokeo yake hata ile riski na kipaji alichokupa anakikansel, matokeo yake unaanza kulalamika kwamba waganga wenzako wamekuloga wewe upati watu kwa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu madaktari ambao mnatibia, ni waombe tu kwamba tutumie muda wetu kuweza kufanya kazi zetu kwa weledi, bila kujali aliye nacho au ambaye anacho, ambaye hana. Kwa hiyo ni waombe tu katika upande huo tuwe makini, na upande huo tuwaachie wale wanaofanya biashara. Sifa ya kumi ya daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba huko
uwe mwenye usiri. Nikiwa na maana ya kwamba, daktari unapokuwa huna siri za mgonjwa wako ni hatari moja kubwa sana. Kuna baadhi ya madaktari ambao naona kwenye mitandao ya kijamii huko, madaktari wenzangu, aidha weledi tu wenye sifa zote hizi kumi, anaweza akampeleka mgonjwa wake labda pengine bwawani kwenda kumuogesha dawa, au anampeleka kwenye mbuyu kwenda kumuogesha dawa, anakwenda kumrekodi na simu. Matokeo yake unaona hiyo klipu imesharuka mitandaoni kule kuwafaidisha watu. Huo pia ni udhalilishaji, si vizuri. Kwa tuwe wasiri. Ndio maana narudi pale pale kwenye mada yetu ya nyuma niliyoanza nayo ya binti aliyekuwa kitrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa kusema ya kwamba amepata utajiri kupitia nyoka yule, anafanya naye kitu ambacho si kizuri kukitaja hapa. Hivi inaniingia akilini. Ndio tunarudi kule kule, unapokuwa daktari si msiri, huna usiri. Tafsiri yake hata wewe kumwambia yule mhitaji aliyekuja na ukampa mamlaka hayo, kwenda kumwambia bwana kajitangaze tu, ni rahisi kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa huna usiri. Sasa unawezaje kushindwa kuweza kumwambia huyu kwamba aende akajitangaze kwa mtandaoni kwamba analala na nyoka na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli, ndugu zangu ni madaktari, kwa uchache nafikiri sifa za madaktari ni hizo kumi. Siwezi kusema kwamba mimi daktari Ziki labda pengine nimekamilika. Hapana. Naihusia nafsi yenu pamoja na kuihusia nafsi yangu mimi. Yawezekana katika sifa kumi hizi mimi nikawa na sifa tano tu, au nikawa na sifa nne, au nikawa nazo zote. Sikana kwamba mimi nazungumza hapa kwa sababu nina sifa hizo zote. Yawezekana na mimi nikawa na mapungufu. Nimejaribu kuweza kuzizungumza hizi sifa ambazo tunatakiwa kuwa nazo ili mimi nijifunze, lakini pia hata nyinyi madaktari wenzangu mjifunze pia. Tuweze kusaidia watu kwa haki, tuweze kusaidia watu kwa karama ambazo tumejaliwa. Lakini pia nitoe rai tu kwa kumalizia kwa upande wa serikali yetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili kuweza kuondosha hizi sintofahamu za matapeli huko mitandaoni. Hebu watumie nafasi yao kuweza kututembelea kwenye vilinge vyetu, kutambua uhalali wetu na shughuli tunazozifanya. Nafikiri itasaidia sana katika upande huo. Wajikite katika kuweza kututembelea na kuweza kujua kwamba shughuli tunazoziendesha ni shughuli ambazo ni halali kimujibu wa sheria, lakini pia huduma tunazozitoa ni huduma ambazo zinatija kwa kiasi kikubwa. Naamini wakifanya hivyo watakuwa wametusaidia hata kwa upande wetu pia kuhakikisha kwamba tunatoa tiba zetu kwa weledi na wananchi wanazipokea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa leo ningependa kuweza kuishia hapo kwa ufafanuzi huu mchache nilioweza kutoa, ndugu zangu. Kwa kipindi kingine naamini kwamba tutakwenda tukazungumzia mambo mengi zaidi yanayohusiana na tiba asili na utafiti wa mitishamba katika upande wa manufaa ya taifa letu, lakini manufaa ya Afrika kwa ujumla. Asante sana. Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujione maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shiriki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuingarisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwa kamoto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali, na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbu vya kishotwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela, hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0
0716757373 au 0766400056 au fika ofisini kwa Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.